Hizi ndio zile steji mbili hatari ambayo mwanaume akikutana nazo mara nyingi afya yake iko matatani na ni hatari zaidi zaidi na zaidi. Hatua ya kwanza ni pale ambapo umeanza kukojoa damu zaidi ya miezi 6 mfululizo, yaani umeveshwa catheter na unakojolea kwenye mipira ukiwa unatoa damu, hauna uwezo kucontrol mkojo wako. Hii ni dalili ya kwanza ya hatari zaidi, kwa sababu inaweza ikiashiria kwamba saratani imeshasambaa katika mwili wako. Na hatua ya pili ni pale ambapo umeanza kupata shida ya kutoa mkojo, au baada ya kumaliza mkojo bado unaona mkojo unatoka na kuharibu nguo yako ya ndani. Wanaume wengi sana wenye tezi dume wanakuwa hawajui dalili za awali za tezi dume na wanajikuta wanapatwa katika hali mbaya wakati ambao hawakutegemea. Ni vyema zaidi kuwa unafanya vipimo, kutafuta tiba na kutibia changamoto yako ya tezi dume sasa hivi kabla haujakawia. Tezi dume inaweza isiwe na maumivu ya awali, inaweza isiwe kuumiza inapoanza, lakini jua kwamba unafuga tatizo ambalo linaweza likagharimu mpaka maisha. Umeanza kuona dalili za kukojoa usiku mara 3, mara 4, mara 5 usiku. Umeanza kuona maumivu ya mgongo na kiuno. Umeanza kuona unakojoa mkojo dhaifu na kupoteza hisia ama interest ya tendo la ndoa. Karibu nikuhudumie kwa tiba maalum za asili zenye uwezo wa kuondoa tatizo lako kuanzia ndani. Naitwa Madam Laila, ndio nguli na bingwa wa changamoto zote za namna hiyo.